Bueno, para eso porque es como el mejor que volvió a ver Bangua, ven aquí mega. Venkimega. Ven esa agua. A la política carabano, me coge que no hay aquí no hay a doña, de que es mani que no. A la política carabano, me coge que no hay a semia. Kila digambe kila sehemu ya dabila kila bali bikuona bandu wa manyesha kuwa hata masakala bikuona bandu wa manyesha kuwa sasa hata kapwa ndeku kanyanda wango kama wakati dazuya mala wakindo ga kila bandu kaya na sehemu ya hako malika wako wa ni chifu mangemi dikana dikana mala wako chifu mangemi wa boi ya umu na boi Kagamba, they were supposed to be a Nadikaena. I see, the Kagamalago, Kigamba Kwamba Lazima, Vadavida, Vivuli, Malago. But I look up with Malagabo Sangahabo Yabuya. Like I can hold you, I talk at you, women so much as senior. Manako Sababu, Vadavida Villa to Mzabu, put. Naga malau je mana, kau dah malau kamu kena kena baga ban, aku kena nuna ban, aku malau ni dini ya belaga, tapi dini ni cie tanya ban na mila tamu apa, mila dini ya belaga nihi, ukai ah na sekele, jenu na ban, itu dini diikunda, nuku dini dijemu disekali aku malau, tapi haki ya mdavida mdavido kundo kaye na mila yake sekunu palo maana mdavida kabono hafalwa mdavida kafalwa wakaya huko na matuku gaki ukayaga na vadubango kichuku nusha mwono bwebada mwana wakunulwa mandi kubonya tufia pati yabo kwenye tufia ba mnya pati yabo biche na mwono kunulo ilidia zati haya kabuna mwono kunulo na mwono wakaiya kabuna wakaiya hai mwono ele kwa mwono mpake di mfumo wafala nodendelo haya kambuji kilolo uja mwono wada ude biyaja uja mwono buwe bada Budi bawa, ha, ha filem bawa tu video tu soal apa tu kiri nak kiri, ha, tu filem bawa tu bulu, mana dia tu, bawa na, ha, okey aku tu, tu, mana aku, aku seksa, eh, bila aku seksa bad, mana awal kau baca novel, engkau tu nombor yang ada, pas, beku bawa tu baca, beku bawa bawa tu, siapa yang kau bagi? Ni bando uliuka za mwana sasa mbume bada. Hai, mwana kawono wakawono mwamoge kido. Chewa nguwa kilini. Nwa kilwa kilichati anya mnango. Mwana bando wapoa. Hawana? Hai. Bada mdabe kuwa na miladabo. Mwana kawono wazogua. Sasa wayende mpaka waviki ya hudubu. Miaka kama ikumi, mangu mpungade. Angu kita angu bilanya, kumana le dia musamisha, amana kami na musamisha. Musamisha agasa, musamana sasa. Musamisha weka angu musamisha ni nabambeni. Nabambao sasa, kuhu digambe ini si nendiki. Kabo na lakini mone kuna mono pume bala, ni kundo ubundo musamisha. Hai, ni chapa kuna kumbali, apa mone kumbali, bana ini le, nabana kuku kabo kunda musamisha. Kwa bukunda kubonya mwaji bwana ni baada
kuntesia na mwenye chekunu kumbilie kwako. Hei, hito nukumbilie. Haya. Kwa pata chofi. Kwa jila chofi. Kwa jila chofi haya. Oho nukanona ki, mdu chamisha, uchashamisha vana. Wana iba chamisha putu, na mwone kwa mdumba hili. Oho kanda jimbi nkoko lehe, wana kwa kawu. Oho mwana kumunu kwa kawu. Asi. Wana wawandu, atane benzo wa sutalengi, linde mbole kuge, itumilo wa ndezi. Ndezi? Ndezi. Ndembo ya ndezi? Ndembo ya ndezi. Na wafumana kesho kapsa. Kilo kina tumangacha sambi, basi. Wana wawandu ya hati mangacha buwa, heee. Haa, inu wawandu wawandu na beka hape nyochufuta buwa. Wana. Pahamana, asu, ui. Uwo, va meja kulumo putu. Iko manga kabani kisufa na hiko. Boda koko? Eh? Yeah. Boda kungi koko? Ay, boda kukweni. Wanduwa hundi boda kabisa. Vivina kabisa, kibule, chavo vivina kabisa. Chava mwa kibule. Mishangilia. Hawana, na basi. Wana wabaka na avo, vya hiko. Tuku wana wabaka vya hiko waka, basi. Yeko huku mwadi. Makubakenda kia mdono kwa mbuba. Na mdono mbuli ya kia tano neko mbuli. Na mbuba unaeleke. Na wadikde mamakubakwini. Na mwadi kwa duka makubwa. Chupitia hulwa. Bindu vya dekwa. Kila mbeu. Ya bindu. Kila mbeu ya bindu ya dekwa. Na basi. Ibu mdo mkadee kwa, wadu biyata na nakio kukubuda mnoa. Cheko kishabiche uta kishabina nubuda. Mutani kukubuda waka mpaka nduwe uwe wada, hile. Na basi, uku wakati, kabona mwai, waka wabundu wa sasa wabundu baa kwa ba uko zugua. Yalima sasa, Kisachi kibaha. Nuko umwayu udu kwaga nivabu chivate. Na bandu wahabu wose niko mwadi. Asu uko mundu ukone hangasi ukemesha duka sashimba. Kumana? Yo kino duka sashimba. Na mata mwono wa kufunyo, na wende mashiga vikuwa kabisa lakino na vikuwa. Na kusaka nduya, tena kida, na wabezuwe tume mpoke tume kukushuwa ni nyamandu. Kwaona? Na wabungwa machi, waa! Na mwono wakana wa kema, basi, kubu mwono wa ndobo ya bada, wazogua. Kobe na chwa kilo kindo degubanga kindo degubanga kindo kindo ibevangwa kindo kujina rekinya kindo chumba chama ibevangwa ki iyo nyumba mwayo kana mbuchu wake iba nguwa buu ya kindo lulu sina jina hawe chao suwe kaji kumbuka kujibola hivola putu Ongwa kindo vugu vugu poka vuguni asi mwana bandu kashimoki mabuda kambulu mabuda kambulu na kambona kudwe ata bandu kubinga mashigani Na kwa hivyo lege ni kambunu na ukusike ni wakuma mnyebili ditu zonu mba wabu kwa mbu chwata. Na basi. Asi. Kibobuli.
Quasati. Quasama Kumbo. Nanu Bonyago. Oh, Nagasha Mdogua. Quasati. Quasama Lombo. Quasama Kumbo. Quasa Lugo, my. I will come on a one of man. Come to go. Carpet and Saita. Corona. Mabasi. Io Nequege. Gumava Davida. But if Dava Zugu have a corner, Malagabo. Rakidoga. Yesadiga. Yepo na Kinde Vanga Mutinda. Kano fuma mtinda hivyo ndavina ki kinyandi iyo ndazi sidi kamba ndazi yangu ndazi ya shigadi kwa sababu hii ya bandu baha edeka kishabi na buda iyo ungo majafi nulo nyumba. Upon the shaggy. Into more nova cobun to Angas. Cabola. Sasa, it is a woman, Miss Zadiga Vai Navadavana. Veleka Naki, Nakindo Nakindo Nakinandi, Nakindo Namtinda. Shada. Come home, the name skill of Anga Mkashada. Nizina. Mkashada. Wana. Sasa iko sisi kaiti Davida. Na ba Davida nimepata vifu ubio. Kuwakati. Vile ndilwa ni mizango. Biko na mtango iko bige kabisa ba Davida bilala na ba ubio. Naita na ba bonaki. Ita no sasa ako magagenda kaiya. Sina kumanya huwa katubo. Kawana ban babina kinyandi babina beko ki beko beke bandu sehimasha ubu mukuna matagunyu isindi kuna matagudu abao kuna matagaki abao kuna matagaki oku kuna matagaku no muni kuna matagaku sasa kawana da busa dafmanya shida shafina ilonge bas Yahana Gamba, Bamba. La Kuna Matawam, Kundu Gambale, Wunji. I didn't get a vidu. Navadavana vidu. Come on. Hi. I won. I have won a quamba. Who and even have caught a coach that been wound. Bandibe quota. Nasa sabandu biengia biasia biachana biengia kijemu kiba. Hee Kofma nyachi. Kwa siya kweida indi ya bongoni. Kuchida mpaka donge. Kusi mpaka ahakindo nya mladu. Nako wale chelecha boi. Kawona kusa kiligo. Kawona kudwa ingu babudu hamu kogobudu. Hiku chie bundu kumali ambali. Kumu kwa figi. Ya figi leko. Kaidi na hengi na kadi. Hukuba. Kwa na kituko na kadi ya chia.
Lakini umuni nuhu semeje matuku.
Oh, fuande nyam njumwe mweli. Eh? Nikichi mbadi. Kumanyi bahaba andu, climate compound. Kuka na kesi, fane na mneyo, mdwame kusuka mbu wako. Kukusige kali ya, kusige kali ya kuenda kwa Malaga, mgeenda lola ngulu, labandu. Uo tumia haki. Kaa na bandu wako, mbwame manyavuli kabisa ahan kumunyu. Lakini mtu atali kambe tano hamo nyumbani kuna nimbu nye lago. Hawe kasa ni mbubu nisobe kabisa. Wana? Lakini mlungu, wabe manya kwamba ya mbubu nya? Nya mwanyumba. Hile lago, nishingia. Mana kwa sababu, mbuba, isha kwa sigilo, ni babi wako. Na bebe manya. Mana, mdamu mdu kwa ndio kwa ulaga. Niko mbona bada bida kala, mifunya chongo, cha mundu, chende biko mbangeyi. Maana ake ede kari ya kwamba mdamu sekeli bika, ukona kikosi chake, na mbazi yake. Eko wakati humu sidaha malagamba kwamba, vandibangilo ni malagamu, gama Kongo, gabada, mfugwa ni mzini, jabodo ni nyama ndu kisha. Bas, peni ni bada, malagabia. Iya. Mbele nubwe ya mka, mbwe ya pati mka neka mkosikila mbuchingi. Mbuli yako. Ahani, bada weko pesa mali yako. Wana? Hai, hindi mwende mbuli, madana, mbuli andaya hondo. Mbuli mwa mbuli asichwa. Mangi mwana, uchesika na vula. Haya, mwono wacha. Mwazika na vula. Na kwa voneka, ai kindo ahavela mabebo ika ubuhe. Hii, ndiwa wada mbuli ya kiwa ya mbuli ya kimalangi iku. Huli ya kumalawagasi ya putu. Kabisa. Kulagua mbuli kwa dua? Buku bandu wabila kuwa, vikwani. Vikwani, kulagua. Badua vikimanya. Badua vikimanya. Musi, mbili, na msadu, na munya, na msadu. Na yabu ni kaburu wila kwa jamani kwa janda fumia mbulini. Kabisa, mbulio funya malo kabisa, kabisa. Wele, nasikile kedi, Vayahudi, vika kaenda budenyi, angu kwa mala kapu mazima, Vayahudi abe nababi dineke, biblia di shomege, kedi bala kwa na mbuli mpaka itakoni. Kabisa. Na vika kenda vudenyi, na varabu, vala guambuli. Kabisa. Zabu kedi. Kabisa. Ta kwa kiisi, Myahudi huyu watineka Biblia yake. Kwa kiisi, Myahudi wadu wana mbuli lake ukilagua. Isi, na siga mbuli lenu. Kabisa. Nabula. Nabula. Nimoni, maka kwa mdongo ina, na mpungadi. Niko ahamsinga. Nibonya kazi, niko talimbo ya mzungu wangu wa Bwana Hemani. Bwana Hemani? Bwana Hemani. Uho dikali mkindo. Umunu kwa mbodo mkindo. Hava kindo hava. Wayahudi. Wayahudi. Basi mzungu, kwa dikali mkwaki. Na kazi ya bakamu. Mbanga bakamu. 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 Bana ini yangu langwa mwaka mwale mkuni manga mwaka mwaka bakamu. Bakamu. Ina nenda. Wanzila mimi, kuna nesana mzungu. Mwabedida kiswahili. Dea mala kiswahili. Nisema kamu mimi, hii bibi yangu, sasa hiko, oku kafu hii miaka, isi pungwa ilanda hatu. Mwana mluvua. Na hindi kwa te mwana. Isa nduku nguvu la vane, la mwana. Lakini hingi, sipatile mwana. Kwenye mpotia, kwani kwa mwenye sutali kata kapimo. Kanzela, naende sutali hata mtetingali kwa maganga, lakini mtetili lakina pala. Lakini choki klambo, nikuna nbonyi. Ni mbona mdugumu, upe sana, kumea kumalako. Kilulu. Kilulu chupuke igonyi, mbubi na hendo kihalu ala bodu. Kanzela, Mbuku dine ngunde, wala kanbunde. Kanzila, Jumapili, dameshatiki mtu na mkopo,
Nyumbuni posa wanubonya kazi kwa hapo. Desha sinda je. Mhm. Wana desha dikasile jaivu bindo na dikaivu sibale madika sigara. Kaga. Deka medu. Na kwa kana wana hemano enzia mkwa kukuna kifu. Takuta loli dekona dekona shida shida kumbaha mana avana da beviva avana neveli pa kilambo chingi kwa bavi ababivai mana uta no mwimba kapa mwana kwa mlela na mwana wazogua ndekunde kulovua ukudode madabudu wana Ode mada hudu. Sasa, umwana, nina mwono nguvaga ulele. Umanyi kwamba ni kuna bana bapu. Umwono kundo uwe mwana toye. Wakila siku. Lakini wendo kunde kulobua, ukaya na mwana umlele. Walipa hawa sili hapa. Dolipia? Dolipia? Iyo ni iyo shida beka ineta no haila kushuku ba. Hata nabe gamba kwamba. Kwa bwana ineta no hachofi ya zidi. Uwungili wa zidi. Kala uwungili segu koge. Kala. Ili ndi ka madhanu nabe lisho mpugo na kumadhanu. Matukua linga. Kwa bwana matukuana. Vajese la lishida lika kilisha matukuana. Kilambaji yuko na matukua hapa. Biko baba tukuma sana biko mpungale bilisha mpaka kamnyanya ndisha bungata ndisha bungata sasa ili na nawe mejandisha hapo kutamkaka kasalu lakini bwana na melikuduma mzinga mba kwamba na kwende mdene mfuche maguba unimbwende kila mbuchubu na kuni nche kwala na bwana mwanyumba Vilabu vibondeje vandu chofira nimbei likasomeka likasoma ndiji wakati wiki hema nimikona vilabu wiki mgosumu kuka kimikona vilabu wiki mgosumu enda beko na vilabu wiki mwakulomba beko na vilabu sasa jete chofira nimbei jete soma ndiji anonda chofira nimbei kwa wakazwe kaimbe kazwe kaimbe wita kuoni digambe itakoni isi lukalichi ndiko na itakoni iye gamba kwamba ibunjile bandu lesi sidabu baba vlabu kama nikalo lenyi ikaila klabu chake kamona ni Sofia ikaila klabu chake kamona nikari ya kwe ikaila klabu chake jicho fili dekwa nakisha kishahili jende kama ni makongo jende kwa jicho fili asia jesi ya putu Lakini chofi labe kana ndi kwa sababu vilabu ni viko basi kwa wako mbele chofi waka mbaha na kondona bandu wakale hiyo mzungu kwa wala neka bandu lese silebu ya chofi labu chofi nende kota imbeni kuibanya kuibanya nisha hiyo na laku nende kilabu niseke na mwanyumba niseke na haba niseke kwa ya Ha imbeni aha ha mukakadua kuda hatu mimi ni mali bada malu kumana sasa ako malago itanangeda sirikali ya mara sio kuhye
ata kinyata hiyo kogi kinyata udika barumide kana nisila wuna chosho mchwe mchwe kama lago ni mwoyi mwoyi no chukumu ya kama lago mpaka bandu mkia njie shida di kwenye ita wana chanda icha pata vlevi kwa konja midi dikata pata vlevi sila kiniko ni ama kunu unufu kwa huku wana ugoro haya goku vlevi aha kwa kidu wakumba kusoko takinu gokoge wele kwenye nukudi makomutu gokoge kwa hii midi kula ndi la laga kushande inde kushande shaga kazi ya kieka diki wako njogu mdi wabunu none muka kwa hini kapisaba mwuzi pala ugu mudi kagusha izingi na ukaka na hama muka ugu wangwa mira mira mula muti baya kapisa haki baya hata kubine baso hili wabungi mkono kiamba mira wejo Meribu watu. Kwani Davida mira iko kala? Iko haredu kwa miruka chakavalo. Hefunywa meru. Kachakavalo. Ikachakavalo. Murugua. Murugua hata neko. Hata kundu yi veluge valo ni mana nbelo. Belo vay mira. Darius mbelo. Ui vay, iko ya. Nandukumu. Iko. Mwakaleri nasikile assistant chief huko na midi yake. Mira. Hei, wa mwakaleri. Iyo, iyo iyo vilambo vabekunda kai mpango kubonyo vinchiki kabisa nuna bandu kabisa saa kwamba kwa shume mwambonyi ndeyo afa kwaenda ama yofumi nyache koche shuma kutini nyache shumi nyache lukushumi mkukwe nene deka kuma nyache dada shuma mwambonyi lakini ndacha aha aboyi ndacha aboyi kwa chini mwaka kwa boyi mwaka kwa mtongo dadu 1937 mtongo dadu mpungadi 37 angu 38 37 salasina mpungadi mko kuchi boyi mko kuchi boyi nori kabisa kabisa konga ne vada nideka niko kama boyi wa miaka ilinga niko wa mdu ni kule makdumdumu ngane ba niko mdu mdu wa miaka sepungwa kama miaka mfungado kama miaka mfungado maana sasa 37 37 wakati wa ichaboyi niko debonya kazi maana biandikwa kazi wana baandikwa kazi ungeo. Hele kazi ni mzungu. Huko mzungu ubangwa bwana Foster. Foster. Eh. Wa Sisal Estate. Estate. Sasa Mr. Foster. Eh. Huko mzungu. Isivana. Dada boya di igome. Alipo igome. Sasa hii igome kwa moli napata kingu. Shingi dalu. Dalu. Hazi shingi dalu. Habari kuna maana ajabu. La chumba hata magana dalu. Ndio pesa. Na basi. Nikaboya kazi ile nilideka nikibewana. Dada anika kindo brush. Moka hao. I have voice isolated. Nga. Kaboya. Baba kwa mkuu. Baba ina Malugongo. Yo, Malugongo ataka kutia mkopo unu omboni. Ah. Umkwapu? Numbange. Ai, ni kumbanga putu. Ni chana kwenye kumbalo kwa na mbalo lokalia. Safatu mulu wongo. Tuko na moyo wako wangu azige. Wachiri mwana baka mlifudu. Mina mwana, nina kuse uodeka, ni mwana para. Na abika zivala la na mwosumu kuwa gazi kubangwa mwana mwosi mwana huku kutuani laga jina kaki misano nuku yembaha nabe kalima safati mwongo na nishu maili wakindoni kubangwa huku mwosi ni ndabanaki kubangwa mwakingali kabuna. No kuje mara shamba.
mm-hmm. wakati wa kwa wazungu. Mm-hmm. Na basi wakati mm-hmm. aha kaburi fete mm-hmm. wana vedeka huku mamlubu wa mgangi mwacha bada, mwacha na magu bada na magu tu uh-huh. lakini nadashia na badu baba mwachanya nani, na ndeyo wafue mwachanya nani nadashia na vike ilikasini ndedeshia na vike mlamu uh-huh. hadi kasi kandika kasi voice isolated voice isolated uh-huh. haya wakati dada sa sita ineko uji aha uh-huh. ineko uji marake dagala ya wada posho ya dagala aha mataka kuoga asalimeno wageni aha lugunyi wantu aha nyaho kamana da fuma kazi na dabu ya wada na isi dagala ita iki genda iko machi yupa kalu bwasha a kliniki ko kliniki ila kino ya kabrishi basi machi kada dola na tela madam sasa kila mtu machi kafuma hao kada ilo hao machi gala kina mpeli yuko mahao kindo kihombo aha na mata ago machi ichi kila mtu kundu udae gaki dadae madamu inga jona madamu mhm basi huku sekunde kuna dana madamu kuduka madamu kwa nduka na chongo halwa basi hadi akaiya kabona sada mika tenda kazini kakabwa kiingilisa kenda na kio kumdu atikiti lebora mda mdu mwakirunwa kwa msoba vangwa Samueli Sabulo azo kozume. Mhm. Nuko karani mba. Mhm. Ngo wada tikiti haya na kwazo kwenda mraba. Huko kwenda mashini. Huko kwenda makungi kwenda demo makungi. Huko kwenda limakindo. Huko kwenda limamraba. Hawa mwana pagia kambi. Haya hawa mwenda nika mkungi. Hawa mwenda siku mataka taka. Asi umunu panga goma lako. Haya. Hukuma mwenda. Na si. Mwabe lala kaprishen? He, nyumba likuwe. Mwala nyumba. Uh-huh. Nyumba likuwe ni kapsa. Uh-huh. Ya gilo nisuri nikini kamputini. Uh-huh. Asi. Kila joni mwapata posho. Kibaba. Uh-huh. Wana kibaba chako. Nusu. Uh-huh. Kishubuko ni nusu. Uh-huh. Asa mkienda. Mwaka jimbedi mwabe lala bandu sepu mwaka mfungani. Uh-huh. Ana ndira la ndu yebo au baba bakwandira bebe tanda babo balala na basi lakini pale wiki kuna kana na mbali zima kwa kanya yo koloni yangu yako anguni nyanwa mzenyu asin kumkaya ilo yuko bada bidamu akaya bada bidamu bada na bajalo weka bukuni na babaluya bukuni ehe kila mbali yako maana bantu bala na wewe kutelewa yako kazi yangu siku ibangwa grimit na sasa bantu kaona waacha hebe no kazi ile makongele boya baada hapa mbin maskari ka kambi na kiu yale la nyacheka lakini kuboksikila mungu uko wakati mungu kwa shilingi 10 na hivi kumdo bandu abishimlo aha na yongelo hospitali ko hao mka lala makungu kale kwen eko ke hao beko na clinic ayo kabrishin ko anya je kabrishin eh aha beko na clinic sasa railway aha railway ko kabini mbaha katika kindo hospitali mbaha aha railway ni bodie ke hospitali mhm posta mhm Kula mbusimu, wedeka kwa railway. Na railway hospitali ya keko kiawe yungkelo? Yumi ya kaya ya mlunguda na mfungani? Wedeka inya kwa wana ya kinwe msikiti wa baso hili. Ehe. Kanya railway. Ehe. Nekuna nyumba imoki wana hiko na vilole vivu. Ehe. Ehe. Basi ya nyumba ya nyesini kwa hospitali ya dekara. Ehe. Kwa ndiye katilikituwa shingi ashe? Ehe, nalikitilo. Ehe. Kapisahana nalikitilo. Ehe. Asi ahe hospitali ka hama kwa mlungu salu. Ehe.
ikaenda kulwasha ikoita kwa na posta iko ke hao yonge posta ide kakabona kwa kuacha railway kwa se railway kabla kwa sia ndio kwa makulu kwa sia ile kamkulu kwa kindu kwa wakibaka wakibaka kaka enda shauri ehe wakibaka na sasa aho ide kamba Imba necheni, hili ya gula simi kisi kindu yuko. Na ikata nikuwa mbao. Basi, ya mkakabuwa mbao. Mbao ikakabuwa jasa. Iyo ni hospital? Mposta. Mposta, oh, posta. Basi, sese nini ya gilo uge na matapali. Lakini lo mfedi, bunga vya bunga vudu mtu. Basi, kusa na ikaka ya ze. Hata, atabadua dosi, wadoda patabadua. Mwandiki lo habaru yu gelo? Mupata habaru mwandiki lo kuma mshu? Mandu pata wandu wa bababa, wepata habadua. Lakini isi le pata wandu ya likuwa nani? Sasa, kumanyi baba, ode likuwa bui ya haki, ni mawas kila mde wa afwa. Wa likuwa bui. Shikilia niki usega lishwa wa mzini, mki ayo mzabu. Kwa mani ya kila mbuchiku. Makinyungu. Kila mbuchiku na shida nishi. Magare, kala niku. Bikima toka. Dakai sana sibona magari. Lisha kai kaze kubona abazungu bengi bengi badenda na mavu. Lakini uvangwa mba no kuona igari hati. Itini tu. Mdomo lakini sasa magari yetu kabandi bengi abhao mtu kala kabona wapwa. Basi abantu bada funwa. Kambi. Kabona na ba Davida baada bila mimi mbona nikamda bila omza. Lakini hivi kwa na basmani. Basmani ya. Sasa je ko mbali je mchele kunda kulika omza. Weko. Lakini wakati surukalia sasa kumanye shamba. Abazungu babo sisi vedeka aveli wa kulifina na DC. Mara kabidi kagamili. Mara kusibonyekaga rekimbe kwa DC. DC no mbono uko na bahabantu bonya kufuagia laini. Abantu kaiya. Okay. Kobo nloli bantu bamba dali kwa mabusu. Mabusu yeti ka bantu banache imbili bantu banache kwa mabusu. Kwa sababu kama na wakaya kama tukuka siya mdungalo sechie basi kitu kumuamani gift kitu kiti kwa pa kiti hapa kama na matuka siya mdungi sechie basi ripoti yaenda kwa DC ripoti ya DC kwa DC kaenda tayari mabusu kwa hapuma na yaenda nuko bali mabusu wala jikabandwa shati. Hata kazi ya kufundisha wadu. Wadu kusikuna wadu wako. Mdo kumbuzo wadu wako. Lakini kashakaia. Wadu wakindu wa. Wakindu. Kansu lenda njia. Niko. Mala au cheka atapauti. Mabusu hindi. Kino. Mabusu hindi kikote. Basi kansi ilike, ilike. Laika ya nobo itanamba ni maka suni mtika. Mabusu ni mtika hapa. Ndekuna mabusu ngulika hapa. Kindo, dimendede meli ya kungi, yeka mengi. Yeka mengi. Yacha chulia kukotea kotea na kutumbulia tumbulia. Tukushimda panga. Kidavida na ama dingi ya Kiswahili, mana gako waka kuchebunya mea na gabu ni mengi, nishu kwa punje malabu mengi. Ah, nifaya mambo mengi, nifaya mambo mengi. Nifaya mambo patanisha watu, watu inga lukua sa ingine watu wa iliani. Lasima utubie njia wakweza kuwa. Siku moja mingi ya mambo ingine hapa ilikuwa njiri, noli kikumi. Hali watu wadu. Shira. Shira. Na nani huyu mama Rose Lugendo paka bahabandu sasa hivi nikaja
kop. Hapo kwa ofisi. Kaja kaketi. Karamala ngambia inyo. Sasa hakuna mtu hakuna kule sasa. Mwa kikuyu. Eh na hamu cha Davida. Eh. Hata na nyo mbeni mkazia kudashana. Eh. Na mbona nika Davida ndiku mdashi. Kanisha mjomu kwa mmeseme na mwa. Sawa sawa mana kwa sababu. Hii ndugu. Na mekuja hapa ugenini. Hasa inyo inyo mwazi kuchukiana. Hamjui sasa mtapatia wenyeji hapa nguvu kuweza kuwa kuogonganisha sasa. Eh. Hii maneno mwende mwache.